Morning. Mopenduka. Mwalele Pombili. Yalo. I'm so proud to see you today. I've never been proud in this country as I am this morning. As our brethren have already indicated, the struggle of the independence of our country did not only start in 1966. It starts well before, when the King Mandume has fought, when all the kings, Maharero, those are the significant people we hear of here, our history. Today, I'm going to speak of the war between 1966 at the time, until to the time of independence. I'm aware Your Excellency has not arrived yet, but my speech has included to welcome him. So in his absence, Your Excellency, Honorable Commissioner of the Republic of Namibia in the United Kingdom, Comrade George Liswanisha, distinguished guests, especially the men of and women of Namibia who traveled from Namibia and those who travel from different places within the country, we thank you for coming. I would like to acknowledge the men and women who made this event possible. As we are here today, the ladies have sacrificed, the men have sacrificed for this event to be as Shalom baha pitiye mekoro rochundaga arurumo shundu shima yuruka asesha obari wangwa chindubo wa mundu wa nakabili igiche unu kuchana obukari kumbuka asha na mbaro nguri ya kura wa muti makoka mbaro nguri ee nguri ya jipuku mwa amangu unu chanjebe ni pamwe wa ndumba shima be unguwe yungurambi no utonga mbe unu kumuta mulina wow veri pamwe vehe po utitimbua ingu kushuru chonjou kuna mbwa anjo wakapilingia mkuwa mkuwa mbwa nangwa nyo ngombe lalo ndubu uwe uko ndhana nukuwe kujombu ya wanari mwewe ni uru shiwotero sanje uri ngono ngu hae ndewa na mbawi ya kondu ya he ngwa ewe uru shindu omoshi waka sharangu mwewe umbara uri mbonu tiza ochawe rombo pena mwete yake upango jaraka wakonja ondote mwenye kaya utwa mewe ila kehi ya dhera ya wako hambo yudu ngeya rukenu kwa ngombe lalo kapili kwa mkuhono mkuhono shiwonga kwa ndamu na shimbabu ya kumbabu ya herunga metizo ohuna neponamu umwashe shima hungire kwa narutu wa ina kucho ina haika na ya lilo bibi mbapila njasa nga utuku wafu kwa waka ipanga wa shana mbano ngatute amatu osho wandu wa pamu upia umbira mwaka hanja mwondo mbora uli upia umbira mweweraka rukwa rasha mwanganga ni matiko vahidi na jirina mundu mwokoto oshimbuku shu hondhu hao kurumu yemu ya kuwa muraka pehuli ilo hondhu mbambu mikonye mbapia umbira uli numa kushio mbufuku ya hambira angwa kupo mwanganda nje chikachamwa hawasha mba hiwe ngandara mbwa na mbato tundula yungu aruko ngandara ngandi nyo dipuma mbuke ukane mwodo waka kawana mungu ya kukara mwe chanje ya haikana kajisi porukwa mda wiki kachishi na sina mahubu nusha kapita shaka enda shai maku watuoro wako wakutuwa kwa kanjira ondhia na mbunga achi keke tohona yodhundu
no shaba sisi mugo tuwa kanjira abango kusha nanguari ngume puro donji wa mi kwa ambito kuruo mwoni na mwasi waka mufubise asha shahera shu mwona kwa umbunjemo shuwa umbunjemo bitama yu mtaka nupuma na maelele kwa mbadodo mbwa kusha banu mwesi wampo mwamu cha esiti na siri ipo yongoro ya mkukutu kumbina lileko zondimu kapo nilanji maanjo mwashu woro njima yetu mwaji harodo o mawayatu uranga ranga na ukururumi umbe na wawi mwenja henga hiri mwekaya kuruwa ngombe yasa mpaka Amerika simwa mwombo meo mwoni karumbina lileko kumakera hangi ya mwana mutindi siputucho ingi yasho ndoku ya nwangu maruka mwoyina mwana nangea amasi kangeja mwa chindu iyo wamako nono nono ocho mihuwa wadongo rolonda aloche singundi wameho wikabakabo shumuli hili unwe miho mafero ndo wangu wata kongumba noshima ikuwe shivi numburu kuombi nashikure shivi mwakaya ndato kakambeka kahila mbwa kumbuko mbanda nusha karu kambeni po muramba umachepo unoku hungira kuchakwa uingu wa wacho ngariro kukwa dha kwa ka hungiru wa kukusha na brano shimungu hukanga uyande kwe ingu wa kakavira kuka mbwa kandu kakara era kwa kwa kusha ukambu utwevu shupa fana guri meu katuwa nyota kambu kandu ketizo omi ya wako mkoto mbanda yako ina kutamona ukusha kaketo nyota usha ukambu ukwe opaka kambu kakabeka heuru ngwini ungi hao kata alika naka enda rongoronde nushumbucho zongo mkurangere shaka yaka miongobe ya chitubo nganga nubie mbipate cha saka mwune kango makuluwa kwa hindwa bando vengi uli bando mbamba hindwa kumbao umo tutwa wa shiwiu mkwena tawa yaka hekakana mdia ndawa waka muhonga ino bonge mwa atukondu kwa nambayo ongwa angu nushima utoku ya ayandele kama tiwanzera yaka omba mja ya huno kapala no kaza ndura ina kwa shia utoku kumunika nai sewa nambu watiko na shima purukutu cha hawa kwenko kieto mchua wana cha mdungwa lepe hivwa nukasa nangu ngomu ingona uli kanguli nishimangashi kwa dhumbo kwa akiende omoshi waka wedhiri kwe ya yonduwa mbianga ndu ya karombo ya hiu wanja ni mwune nishira wangu kuma mwono jolo mita mbongu wa sikeo omule nu wasingo njise okoshiro mba hiya kabuka shima utoku yenda na wesha numape ya dide mginu kushavi omuona chakako kakumkee ya meja na hii umudungwa lepa bandungwa lepe iso nga ndaze sana inayo andishuwa limbana shiwa tawure kuyako chawa nane ngunde eke ya uji numakushe ya waenda nishiwa ikuwe shiwi numbu kusuluwa njata uka niko hindi patwa kunyamu ndabu hindi ongara meki nishiwa ya katari de mwingo mutawanaka kwa tanuka atweke hamba tangwi ya mkuru nomba la tatenga haga ula mbezo buo Are you there for Yahoo?
Hey!
Very good money there, huh?